Mimi sijui naona. Eh? Mimi sijui. Kiatu umefanya aje? Kiatu? Eh. Sasa viatu unavaa namba ngapi? Hebu angalia namba ngapi? Unavaa number 41. Eh? Number 41. 41 ni gani? Bella. Sikuna viatu huko zile. Kama hakuna muangalilie kwa hizo zangu tu. Yako ni 40 gapi? Toa hiyo 41. Hiyo hata sijavaa, umetoa hapo chini. Ni mpya. Ama nivaa hii nimpe hizi mzee. Hebu jaribu. Kaa hapo. Hawa ndio mahasri. Hebu angalia kama kuna soksi huko. Sijui kama kuna soksi huko. Waangalie kama kuna soksi. Kama hakuna mtatoa tu. Usivai bila soksi kai. Uvai hii yangu. Hii yangu uvai. Uvai hii. Najua hii yangu utavaa bila socks. Vaa vizuri ifike mwisho kwa kisigino hapo. Hey, mzee umeona. Umeomoka. Tavaria huku tu. Na hiyo pesa uende nayo.